Maria. Maana Mungu yu nawe. Wow. Anaitwa ¡Suscríbete al canal!
usiogope Zekaria, maana Mungu yu nawe. Na kutoniamini, utaweza kuongea hadi agano hili litimie. Mimi malaika Gabrieli niliyetumwa na Mungu. Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na kwa sababu ya hiyo, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Itakuwaje? Na mimi si mji mwanaume. Utamzaa mwana na jina lake utamuita Yesu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendeke kwa kama ulivyonena. Yusufu, Yusufu, usiogope kumchukua Maria kama mke wako. Maana mimba atakayopata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aje. Wow. Hey.